Bwana alisema hafanyi neno lolote bali kupitia watumishi manabii. Alisema na manabii wa agano la kale, akasema na mitume wa agano jipya. Leo amesema na malaika wa saba, ni ndugu Branham Yesu ndani ya suti nyeusi. Branham ndiye nabii wa mwisho, amekuja na watakao mwamini. Bi harusi amekusudiwa kumwamini, akisema wewe piga amina, ubarikiwe. Tumepewa nabii wa wakati wetu, ndiye Elia wakati wa jioni. Amekuja na ujumbe wa mwisho, kulegeza mioyo ya watoto iwaeleke baba zetu mitume. Amina. Tumepewa nabii wa wakati wetu, ndiye Elia wakati wa jioni. Amekuja na ujumbe wa mwisho, kurejesha mioyo ya watoto iwaeleke baba zetu mitume. Amina. Branham ndiye nabii wa mwisho, amekuja na watakao mwamini. Bi harusi amekusudiwa kumwamini, akisema wewe piga amina, ubarikiwe. Ndugu Branham ndiye kinywa cha Mungu, akisema jua ni Mungu kasema. Neno lake ndiyo neno la Mungu, usijiulize akili weka pembeni. Amefunua siri za mihuri saba, ni kweli. Ndugu Branham ndiye kinywa cha Mungu, akisema jua ni Mungu kasema. Neno lake ndiyo neno la Mungu, usijiulize akili weka pembeni. Amefunua siri za mihuri saba, ni kweli. Branham ndiye nabii wa mwisho, amekuja na watakao mwamini. Bi harusi amekusudiwa kumwamini, akisema wewe piga amina, ubarikiwe. Branham ndiye nabii wa mwisho, amekuja na watakao mwamini. Bi harusi amekusudiwa kumwamini, akisema wewe piga amina, ubarikiwe. Pigeni tena makofi jamani.